Thank you.
apa ngarjo para omrondo omroni wa bibi harusi hadombwe jimbo la mandola haki ngarjo para rami adombwe star
Omrondo wa Hadombwe. Jimbo la Vila tu ngarjo dunga dahia. Abonnez-vous à notre chaîne pour être informé en temps réel de nos diffusions.
le sawa kati mana wan ruwa lende. Kaba ti sawda buhata. Dar jow du ngale ci wala ba na hatu wazna na jamil. Thank you.
Thank you.
ewa le jimbo la Kandava halirengwa ni bibi harusi yalitamani ile bongo silaha waeche waeche fata mbara na mkera jino sizembabe mapesa yani maananga mina mapesa mengi kudeni tijoli wazi kenuza alika mapesa na jene sele zidebati la wazi. Gato akauja adunge omrondo wa bibi harusi ya Sophie Frank. Wii rasmia ni mruma hae wajimura wali wa ulaya Faransani. Wakauja rasmia Dakari. Wakauja adunge omrondo wa bibi harusi ya Sekanteuro. Wai Sakina wali mjasiri akauja adunge omrondo wa bibi harusi abie ya Sekmisa. Abie ya Dimitra samahani. Wai mama Musawari akauja omrondo wa Shifau ha Sekmisa. Wai mama Nasi Madam Lemef akauja omrondo wa bibi harusi ya Sekmisa. Wai mama Jindi akauja armane kilesi la bibi harusi ya Sekmisa. Wai madam tonton angu alimrikau wai madam tonton angu alimrikau haka ujao kiesi ni wa mahalidi habie ya 5000 francs. Ewa emka na baraka mzazi wa Yesu. Wei mama mzipeni baraka haka ujao rumale kiesi la bibi harusi habie ya 5000 francs. Sirende barna majinu ni tamanie grupu ya mama Raisa iwo shindo shamitani huji. Arrivé le jimbo la hem jeni son sujelo la libi le jimbo la hem jeni daela panoko tamanu abidi arusina panaharu mkibao tuwa jeni nama joko tamanu wani mbalo na mjeni
Jangan diwala.